you. Sasa hawa ndio wazazi. Huyu on my right ndio J number 1 anaitwa Jennifer Kipkuro, na on my left anaitwa Jane Kipkuro. Sasa huyu ndio mamangu mkubwa na huyu ndio mamangu mdogo. Kwa hivyo ningependa tu kuwatambulisha vivyo. Mzee alikuwa na wake wawili akawatunza, na baada yake kuondoka hawa wawili wakanitunza bega kwa bega. Asanteni sana. Anaitwa Simi Leto. Tumwepesa za tualike ili chenyesu kuendelea. Hayawi, hayawi huwa. Bas. Aitoki ya gai lorogintai anaigil loma saipa okin enter super. Ore da mwe muto ling. Ayuna naito omon. No omam. Kato shi. Ore shi dangilen na taramata o matabaye ne. Na keji JJ, yani Jennifer and Jane. Nego Jennifer and Jane, JJ moms kujeni. Ewood. JJ. Ore no JJ. Yes, no na na. Oh, JJ. Anano shina mama mani kijolde. Ya, maisi lilio malaro magengai. Malaro magengai. Aji wanu na iguana. Oh, JJ. Malaro magengai. Malaro magengai. Sina ina bisa. Ore tebo nu. Ore tebo nu. Ayo utanya agati ola kuya. Ola kuya. Na deneti ayo sita na naita omono payo no bo. Lena family. We represent the entire family yang. Oji Rafael Corio. Rafael Corio, run to the stage. Ore dida da na mbio mbio da da mujo di kana nenge kanga sana sana. Yeah. Thank you. Sasa hawa ndio wazazi. Huyu on my right ndio J number 1 anaitwa Jennifer Kipkuro, na on my left anaitwa Jane Kipkuro. Sasa huyu ndio mamangu mkubwa na huyu ndio mamangu mdogo. Kwa hivyo ningependa tu kuwatambulisha vivyo. Mzee alikuwa na wake wawili akawatunza, na baada yake kuondoka hawa wawili wakanitunza bega kwa bega. Asanteni sana. Na yu si tena leto homo nintai orpayan obole family tondo rupwake ajoki na olo show karibuni. Ajo tase nanu ulo show langpo oki baigana baigi lomondo etuo abarani yo ijaga karibu karibu po oki. Aje yolo lodo enjibritana masho. Njere mbolo tanga jigiti niki ndibata bol. Nagu ajo shukurani sana yetuo dua dua kisinye elabarnoti enamasho engaji amu inoshida ata utaratibu na asetai na ne etu sinye dungsiadi etu sujagani anoshaga na asetai. Nagu ajo shukurani Nimaasa ipoogie utuo, orgo leka itungana poogie, wangambu nianyana inguana Nairobi, o baga Narok,
kijaga sholing. Nago ajomatonyo, itaduana jatonyo ala yoni.